Hi guys, ni Fahim Skills kwenye street tena. Na leo tumekuja kwenye street, tumekuja kushoot. Akisha umeweza comment, akisha umeweza kufanya kitu moja hatari deadly, nione comment yako hapo. Comment yako ndio itanifanya mimi niweze kufanya vitu zaidi na zaidi. Enda kwenye Instagram Fahim Skills. Na leo tuko na kijana mmoja hatari sana. Niaje bro? Poa. Uko fiti? Uko salama? Kabisa kabisa. Uko fresh. Kwanza mimi nafurahia kukua hapa leo. Wallahi. The most expensive baba. I feel vizuri mzee, yani kwa usitoke hapa. Angalia mpaka mwisho. Kuna ule mtu anakutazama. Yeah. Angependa kujua jina lako. Sio. Unaitwa nani? Naitwa Brian Onyango lakini majina fani hivi ya kazi kazi naitwa Double J, Mr. Double J, eh? Wananitaga Super DJ, Super Presenter, sio? Na mtu anaweza kupata wapi? Oh, nadhani mimi mtu anaweza kanipata Triple P sababu ndio sema ambapo nafanyia kazi. Oh. Kuna show inaitwa P20, sio? P20 kila Saturday kuanzia 10 mpaka 12 AM. Nadhani hapo anapata burudani ya kutosha kabisa. Walai. Lakini pia Double Junior _ KE kwenye Instagram, nadhani itampa kazi rahisi sana ikija ni social media, sio? Yeah. Nashukuru bro, asante sana. Bali. Nice to meet you. Sio. Ningependa tu useme hapa tu kidogo tu. Wembe. Wembe. Bro, nikuulize swali. Yeah. Kama tuseme kwa mfano unaenda kwa barber shop, unaenda kunyolewa. So ukifika hapo kwa barber shop, kitu ya kwanza wewe unaangalia nini yule mtu ambaye wewe mwenye unataka kunyoa? Kwa mimi nadhani kitu cha kwanza ni kuangalia huyo kinyozi mwenyewe anakaa vipi. Nywele yake ikoje? Cut zake zinakaa vipi, unaona? Kwa hiyo uwezi ukatoka tu hapa alafu kaingia sema alafu kuangalia mtu hivi hivi alafu kama nywele yani yani I reflect kitu ambacho anafanya mimi naona inakuwa vigumu. Lakini mimi kuna sinaona niko na manywele manywele. Unamaanisha nini? Inakaa poa, unajua tena design ambayo imewekwa. Yani mimi mwenyewe napata morale ya kukaa hapa hata kama so same style ambayo kinyozi amepiga lakini nataka nipige style nyingine kwa sababu najua ni mtu creative. Kama yeye mwenyewe ameipiga hivyo yangu sasa itakaa vipi? Bro, ni moment gani shawahi kufanikia kwa kinyozi? Hautawahi sahau katika maisha yako? Noma, nadhani kuna kipindi fulani shawahi nilipofaga mtaani nikaenda mtaa fulani alafu nilikuwa na shughuli fulani. Kwa hiyo ikabidi nitafute kinyozi fulani ambaye yuko karibu. Yuko karibu. Sasa mimi nikajaji kinyozi na mazingira yake, nikaona hii nyumba bana inakaa nzuri nini TV unaona? Watu pia wamekaa wengi. Sasa nikaona wana watu juu. Sasa kuingia pale nikauliza bana nani anaweza kaninyoa? Kijana fulani akajitokezea hapo. Yuko tu hapo around sio? Mimi nikakaa kwa kiti. Huyu mwenyewe sasa mwenye kinyozi kama mkuu hivi akasema, "Oya, huyu hapa atakushughulikia, atakunyoa." Mimi nikakaa chini. Jamaa akaanza kuninyoa. Sasa huyu jamaa hakuwa yani alikuwa ni mtu fulani hivi mgeni, ndio kama ameingia kazi hivi, yani ndio kama anapigwa test sio? Kama ameingia hapo anataka kufanya shughuli. Ndio jamaa na experience mzee wangu. Wallahi. Ah, sema ananikata kama ananikata hivi alafu navumilia. Sasa namuuliza inakuaje? Sasa nasikia wakiongea na lugha ya mama, unajua nilikuwa nawasikiliza sababu lugha ambayo walikuwa wanatumia nilikuwa najua. Nilikwambia fanyaje hivi au nilikwambia ukitaka kufanya hivi fanya hivi. Yaani ndio anafundishwa. Sasa kitu ambacho kiliniudhi sana. Sema kinyozi alikuwa anajifundisha kupitia mimi sasa. Noma eh? Unaiona hiyo cut vizuri, hiyo ni ya wembe, hiyo ni ya Fahim eh? Ukitaka vitu kama hivi bana unamtafuta alafu ana. Hivi umesema mtu anaweza kukupea kwa 10 sio eh? Kumi unaweza kunipea ngapi? 0 ama sema kwa mara ya kwanza alafu tena natokea hivi. Ah, Fahim mzee wangu. Hii umekata hii. Hii umekata mzee nakubali. Kukata aje kukata kutoa damu. Yaani umeikata yani na style ambayo inatakikana. Inatakikana. Kwa hiyo unajua unaweza kunipatia ngapi? Hii 9 mzee sikunyimi. 9 sikunyimi. Walai. Ah, hapana. Ika tumeiona vizuri. Hebu iangalie mzee. Hebu iangalie unaonaje hapo mtazamaji? Umshua
Hebu njoo kabisa, yani ukitaka vitu kama hivi bwana mtafute Fahim. Mzee, mimi nimeshukuru sana kama nimekunyoa the first time. Sio. Na unaipenda. Eh, alafu unajua kitu ambacho kinanifurahisha ni mimi ni mtu ambaye nakufuatilia. Oh. Kwa kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni kwamba nimekaa nimekuja umenipiga cuts nzuri. Kwa maana ya kwanza tena unaona kitu ambacho kinanifurahisha sana mzee, yani I'm happy kabisa. Mimi nadhani nikitokea kule mtaani watu wataniuliza vipi? Hii ni mkono wa nani au huu ni mkono wa nani huu? Nitawaambia nani? Unaona label? Unaona wembe fulani sehemu fulani anaitwa Fahim Skills. Na tumemaliza. Noma. Ningependa hapo useme tu wembe. Wembe. Manze, nimeshukuru sana. Endelea kunifuatilia, enda kwenye my YouTube channel. Enda kwenye Instagram, Fahim Skills, utapata vitu zingine hatari hatari. One love.